like unataka kumdate ama unamaanisha nini tu kumfia unajua sikuelewi unataka kumdate na uko serious aje nikutume ombi na mimi zia zinsi ni mimi nafani. Hey, what's up guys, welcome back to a brand new video. And so leo nimemwe ni prank chali yangu. He's coming in a few, so leo nataka tumprank vibaya sana. As in, nataka tu tuende extreme, ile extreme, najua extreme, nikisema extreme. So leo, as when you watch ile previous video, enye tulienda date na lini beshte, tutulikuwa tumenda tau hivo. Tukapatana huko. Nataka nipigie presenter Alisa hii ndio dogo akiingia nijifanye nianze kumwambia wewe nataka tukosane mimi nampenda sijui nini. Si ndio time atakuwa anaingia ni prank hivyo. So najua nikimshona mpenda obvious atap call presenter Alijo ni best yake ni mabest sana. So lazima ampigie hiyo niko sure bet. So ndio nataka kumwambia in case ampigie acheze kae. So wacha tupigie presenter ili wase. Ndio huyu, we are calling him, I'll put him on loudspeaker. Hello. Hey, niaje presenter ili. Selin Kim, mambo? Poa, uko fiti? Niko poa. So, nilikuwa nataka kuprank dogo leo. Aje? Nilikuwa nataka kuprank dogo leo. Ai, nyinyi na hizi prank zenu. Sasa nilikuwa nataka ucheze kwa wewe. As in nikikucall. Ya kikukol muambie o oh, ni ukweli mimi nampenda nini tulienda date na umerada kitu kama hiyo. Atimi nakupenda. Azi nucheze tukao wewe. Azi uogopi. Zi. Ai mazee wa nadogo kitam. Azi jams jelly ntando leo nifanyie hiyo favor please. Please uskatae. Na hizi jam, trust me. Ukosua. Hata najua hizi mfanyi hivu in the first place. Hala. Sawa. Okay, thank you. Hala. Utaniambia passing before Nicole ni ama utanitext before Nicole. And I'll text too. Hala, sawa. Awazi. Hala. As mesikia, ndi uyo mbaingia box, so let's wait for him. Leo tunamshika mbaya, na mi nita pretend hapa kaki mtu wakilewi ni nini. Ndiyo, aingie box, so wasi acha tu set camera ni ifunike tu vizuri juni usiku. Amekam tu chill tu, but sasa mi nita jua venye nita cheza. See you guys in the video, na wenye mja subscribe, subscribe. Peace. Kwa kitu mbaya nikina kaji? Si kitu mbaya. I'm listening. Okay, unakumbuka juzi venye tulienda date na Ali? Eh? Uliona? Uliwatch ama uko? Of course you watch. You watch? Okay, mimi nilikuwa nataka kukwambia vile tulienda date. As in, kuna vile nilifeel vibe. Sikuelewi? As in, kuna vile nimekufia. Oh, umekufia Ali? Ano? Wow. So, like unataka kumdate ama unamaanisha nini tu kumfia? Unajua sikuelewi. Unataka kumdate. Na uko serious. Sawa, let's update. Hey, Miss Jesus.
Of course utaichukulia kwa uzuri sababu see that means tunaachana cause mimi siwezi kukushia. Sasa ndio ndio nilikuwa nimekushauri tuongee tu. Of course hapo hakuna kitu ya kuongea hata si ni wewe sasa umeshaamua already umefanya decision yako na but that's the best for you. Ndio nilikuwa nitakushauri. Wanasemanga kistaadabu ya Musa utaiona ya Firauni. Ni kama sasa mimi naona ya Firauni. Like unamaanisha unataka kudeta nini? Mimi nimekushauri tu tuli vibe. Maybe pia ana feel. Mimi sijui nimekushauri pia ana feel. As in I'm down for it. So aliniambia niongee na wewe. Aliyenikutuma uongee na mimi. Zia zinsi ni mimi nafani. Nini make vitu right na sisi kwanza unadu ungenapigia ali kwa nini unampigia acha mimi sitaki shida nini nampigia presenter ali nijue ziza kwa nini unampigia wa nini mimi siongei mpigia mimi siongei bado unauliza nini nampigia sasa mbona umsumbue. Ali pick up. Hello. Yo, mwana. Inakwaje mwana? Fresh ukwaje? Niko fresh kabisa. Za wapi? Uko tu mtaani. Oh, uko mtaani. Kuna issue hapa. Wewe bro. Juzi umetoka na Celine, si ndio? Juzi tulikuwa na yeye, ndio tumebaki fresh. Yeah. Alafu mwana, tulifikishana wapi unatoka na demu wangu bila kuniambia? Tulifikishanaje mpaka unatoka na demu wangu bila ruhusa yangu bwana? Hiyo ni heshima ama? Okay, lakini unaweza tokaje na demu wangu bila kunijulisha like? Utakuniambia nini? Okay, alafu istoshe. Ananiambia kuna vile sijui mnahisiana kimapenzi. Nabii anakusikia? Okay. So inamaanisha umekuwa ukikuna nazi nyuma ya mgongo wangu mwana. Okay. So in short mnapendana? Okay, umeko kimpenda tangu lini? If I may ask. Anakwambiaje? No, mimi nakuuliza wewe sababu yeye muache kwanza. Unajua hii conversation ni uncomfortable kwa hivi ni sisi za damu na chini sisi na kuzungumza. Okay. Sasa hivi haezi lala mkwata usiku. Wewe njoo umchukue. Sawa. Ni sawa. Tulivu. Sasa unajua ina maana. So it's a no. It's a myot. Mimi si bishte yako. Azinajua like we are friends ni bishte yako. Ah mimi si zera kosana na Ali. Wewe ndio tunakosana na wewe si Ali. Sasa you know just like talk same. Wewe si wewe ni sawa. So pack. Amesema almost at around hapo hivi. Anakukujia. Azizi pack. I need to solve your issue. Hakuna kitu tuna solve. Usha make decision zako na ubikio. But sasa ndio nataka tuongee kwa. Hakuna kitu tunaongea. Tushaongea. Mimi nitaka kujua tu sasa toka kwake vile ameamua. Na kwani unasikia vibaya like? Of course nasikia vibaya. Mbona nisikie vibaya? But sasa sijali. Sina kuambia nikupita tuongee. So hicho hiyo yote tumekuwa tukidanganyana. Zizi huko. Huko na Alina, huko huko na mimi. Nimeapenda tujuzi. Na juzi nakupigia simu. Umebana. Sawa. Gay. Anyway, ni jokes alai. Aliacha kudanganya. Hebu tusiendeleze hii prank. Naona imefika mbali. Nilikuwa nimemcall.
Nikamwambia kuambie. Hebu toka. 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 Toka tu mbele yangu tafadhali. Sitoke. Sisi toka. Nimejamu. Ni prank. Ni prank. Jokes. Ewe, ndio kamera hapa. Si, we, umejam, umejam, mekata kuamini. Toka nendo unagojelewa wewe. Nani ananingojea? Hadi presenter Ali. Akam. Ah, no. Akuji. Kuna kuna rafiki ya msi. Kia, si ukam. Wasi, hata presenter Ali ya yuko huko. Nilikuwa nimemtext, nikamwambia acheze, acheze kaa yeye. Ni prank, it's been long wasi. Kwani tutamshika lini, hata kaa amejam, atarudi kuwa poa, najua. Na hizi ni jamia kabisa. Lakini it's all, ni jokes tu wasi, like, me and presenter Ali are good friends and nisambili usiku, natoka nikienda wapi. Akina Jay prank imekuwa moto, alikuwa anaamini. Ndio akampigia Lexi kwa na expect atampigia but amempigia kumewaka moto. Team Celine. Yo mama. Sasa hizi hata kama ni prank mazee, hizi prank sasa zimepita mpaka bana. Mwana, mwana tuheshime. Mimi hata nishakuogopa. Ah mwana wewe story. Ah story. Ni wewe ndio ukamchukue bana. Mimi tena sina imani naye mwana. Wewe ndio uchukue. Hey, kanairo mwana. Mimi hadi namuogopa. God swear namuogopa sasa hivi. Na nimemuogopa sana. Sawa. Muislamu ni simu zake vipi wewe? Watoto wa Nairobi wewe milema kule unaharibu wewe mwana kwenda huko. Sawa pamoja mwana wewe. Lakini unga hata kama unatafuta unga bwana, tafuteni njia zingine. Mnaweza kuwa mtu na mawazo. Mimi tayari nishakonda huku. Bwana usiku na hapa hospitali. Aya fresh wewe lala poa. Bwana. Mimi leo nadhani kaanta lala. Wes mamini. Naona bila kona stress wase. Kwa naona na hata. Hadi macho karibu alie lakini pole. Aha. Hebu say something. Sawa. Me what I can say is that. Yaani tu na feel inatosha. Mimi tuna sina imani. Pole lakini enye wase hiyo ndio video tuta have kukatia hapa saa hii usiku. Niliona all the time ni prank usiku lakini tuonane nini next time. Hebu mtuambie peace. Good night. Peace. And see you in the next video. Peace.